kaburi. Hapa kaburi hamna. Hapa hamna. Biashara ambayo 1500 hii miti tunakata hapo, watoto wenu wakakae darasani wasome. Unachezea mtu unaondoka nao. Hata ile pale nimesufi, si ndio? Nimesufi. Wewe pale mnaogopa nini sasa? Kuna mahindi. Kuna mahindi. Kwa nini ule ungeangukia huko? Wanasema ni vigumu kuleta huko. Hapo anaenda upande wa pili tena. Biashara yake haimalizi. Hivi nani mganga hapa aliona? Hapa marehemu Jabara kaka. Wengi tu hapa. Hata yule bwana Bakari hapo. Yule pale. Tukatoka hapo ndio tukaenda pale. Hiyo ndio njia kwenda. Kudondosha. Mama mgeni wewe. Rudi huko. Ambia subiri kwanza. Subiri kwanza. Tafuta sehemu utulie hapo hapo kwanza. Miti ya wahenga hivi. Hivi ukisikia yale yasiyokuwa na meno yanalia. Basi leo hapa karibu. Kama vurugu. Na pombe yale yamejaa asili. Hakuna wala kushinda. Sisi wenyewe juzi hapo tulienda Yowe. Unajua Yowe? Ndio mwandishi siku hapa ndani. Amelea hapo ndani. Mbona tembo wewe tukazaa kama kawaida? Kule si kwao. Asili ya tembo pale anapozaa. Yule tembo akizaliwa pale ni kwao. Hata aende wapi atarudi. Anarudi pale ndio kwao. Aliondoka na gari ya polisi pale. Kule saa moja hivi. Nafika jamaa anambia tembo. Alitakiwa afanye mtihani mwaka huu. Mwaka huu uliopita. Yaani tangia mwezi wa 6 mwaka jana ilipofungua shule. Basi kama hivi mwalimu akumsajili. Yaani gonjwa watoto wote 61 wamefanya mtihani. Wote wamefanya mtihani. Watoto wengine walikuwa kitu. Watoto ambao hawajafanya mtihani tangu mwaka 1500 hata nikikuja gani hajana kama kabisa hana miadi haja na watoto kwa maana wenyeji wa watoto ambao hawajafanya mtihani watoto wa Kabwera huko ndio wanaweza kwenda hivi. Ule unakuja huko ule mwingine unafika chini. Kale kwa mtu pale. Ile gari mkubwa mnao mkubwa kama kuna mwingine. Basi kama hiyo inafaa kwenye shughuli. Wazikira wana.
Ndio walikuwa wanakaa mwaka 79 hapa kulikuwa kuna msitu yale kama ile, lakini ukasha na moto mdogo mdogo mpaka hapa bali ya Mtepanga mimi ambayo sasa siako mingi unajua toka nilipo kuja maeneo haya mimi nilikuja aunga hapa kwenye kaimu nilikuja kipindi wanamuita nani Ngoya nani kipindi kile ana yule mwanamke wake nani yule Mashinda yule mke wa Sumaili nani Sabina watu wakone kampika kwa nani hii kwa Ngoya hicho mwisho bwana mke wake Asha mbele huko ndio niliwahi kwenda miaka sana. Mbona chupa halijamka na chai? Sababu kama upepo tu. Kama utaangukia kule utakata barabara. Unaenda wapi? Mbona umegeuza njia? Sio wale kusimama wale pale. Mungu wangu. Watoto wa watu. Jamani. Bwana. Ni mlisema utaangukia wapi? Huku. Huku kaukosa. Tembo. Hapa ni mchezo. Well,